Today, this video is about food, so let's go direct. He only eats twice a day, morning and evening. Lenga tu pole pole mpaka mpaka baba yangu nyumbani hata atanikatalanga. Kipaa kula alianza tu kama vile alisaliwa akaanza tu kula. Jesus. Akunywa maziwa. Sawa. Akikunywa chai hata na mkate maandazi, sakidoko kimpea hata ugali anakula tu. Astuki, bado anaendelea tu. Hata ukipumzika kidogo kumpea tena chai anakunywa. Ili rafiki yangu alinitumia, anasema ati anapenda kukula. Aya, sasa tuangalie basi video ya machakula. Si mnapenda kula? Aya, tuangalie. Check hizo machapati. Favorite food yangu ni chapati, by the way. Hey, chapati tu. Lakini angeka, hii ugali angeka kwa sahani ya glass, ya plastic. Na hii ugali ni ndogo. Unakula hivi na anaenda kulala. Hii ni njaa bure tu. Ni chakula kidogo sana. Yes. Nakapoa kwanza hii nyama. Wee! Vitu zingine hata sijaipika, hata sijaona zikipika. Hizi tu ni vitu. Naoneka maziwa. O cream. Hizi vitu zinitoa ngaji. Hata siji. Ah, haikai poa mani. Inaweza kuwa tamu. Lakini kwa nini wazungu wanapenda kuongeza cheese? Watu aha. Mkate. Shida ni una prepare kitu kama 5 hours alafu unakuja unakula kama 10 minutes hata 5 minutes nishamaliza. Maji ningekuwa nimeprepare hizi saa. Then wastage of time. Hazitoshi. Lakini zimekata tamu. Na tuwa smocha. Story imesha tu hivyo mbio mbio hata ina mambo mengi. Bado smocha huko anauza expensive. Anauza 100 man. Watu wa Mombasa wanapenda kutuibia sana. Hata kama ni ukouza kwa beach. Milk ketchup. Mwa itanga cabbage lettuce. Malifu moja inaitwa hivi. Tomato. Inafaa finye. Yo pepe ina chemicals ni itaharibu. Hai, nanipatia njaa. Tumerudi tena kwa smoky. Cheese, wazungu wanapenda cheese. Cheese kwani iko nani? Cheese. Yeah. Hii nyama inaitwa ngaji, nimesahau inaitwa ngaji, inaitwa ngaji. Nimesahau jina yake. Ah, moja tu. Ah. Lakini ni kubwa. Hata itaji hizo buns, unakula tu hivyo. Hala la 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 la. Hiya yali tena ni cheese. Jiti nani wangezia njata.
Any fish? Ndio kuna video yangu ya seafood iko unaweza scroll chini unaweza utapata. Yeah, seafood lakini si recommend seafood. Mimi kwangu seafood iko kwa mzuri. Yeah, nilitapika kwa hiyo after hiyo video mbaya sana hiyo video. Nilikuwa sasa hiyo kwa hiyo video nilikuwa na shrimps na tongaji na octopus. Sasa after kula shrimp nikisema tinta record video ingine na octopus. Hiyo shrimp nilitapika yote. Siwezi rudi na vile seafood ni expensive ilikuwa sijui 2000. 2000. Hizo siwe. Karibu seafood. Lakini tilapia hizi za kawaida ziko sawa. Lakini shrimp sijui octopus kuna zingine sijui nini. Seahorse. Hizo zinakulika hata kweli. Crabs. Sitaki ya maneno. Ndio ndio kule crocodile. Yupi kukupata hizi kusamea. La shaka pia. Haya poa, like, subscribe, do everything. Na mkumbuke sasa bado niko kwa 96% ndo subscribe. Ndio hawaja subscribe so at least msongeshe ifike hata sema kama nipate 30% mko mmesubscribe. Nitashukuru. Asante. Thank you very much. Have a